signature. Wameumia watu wengi mami, haya mapenzi. Wameumia watu wengi mami, haya mapenzi. Nilivyo kwenda jando kungoli nambia mwanambe hasusi. Mindo msusi wako wanywele milele tafai. Angazia mambo mbalimbali hapa ndani ya studio ya 254. Leo ningependa tuweze kuangazia mambo ya kina dada hapa. Na mambo ya kina dada ambayo ningependa tuweze kuyaangalia bana ni kuhusiana na ususi wa nywele. Usuku wa nywele zao. Kama kuna kitu ambacho kinakula hela za wanadada wetu sana ni usuku wa nywele zao. Utapata kwamba kwa wengi ambao wanaenda kufanya ususi wa nywele zao kiasi cha hela ambacho wanatumia sana cha chini zaidi ni 1000. Na utapata kama ni 1000 labda ni kwa wiki, kila wiki 1000. Wengine utapata kwamba wanasema style tofauti tofauti za ususi pale. Ili mradi tu ni kwamba hela inatumika, lakini wanataka vichwa vyao viweze kuweza kuwa presentable, kuweza kuwa smart. Lakini upande mwingine pale kuna kina dada ambao tumewasahau. Kuna wale ambao wamesema let's go natural. Wanakuwa tu natural. Sasa leo hii penzi mtazamaji wa 254 TV online, ningependa uweze kuangalia picha moja hapa ambayo ni ya naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Unapotazama hiyo picha pale mpenzi mtazamaji, ni kwamba angalia kwa makini kichwa chake. Just look at the hairstyle. Utatazama kwa makini utaona ni kwamba kichwa kile kimekuwa presented just naturally. Na deputy governor wa kaunti ya Taita Taveta. Angalia picha ile mpenzi mtazamaji. Na swali ambalo tunakuuliza ndani ya 254 TV online kwa wanadada wetu. Waende natural ama waendelee kutengeneza vichwa zaidi?